siku ambayo imeambatana na tukio kubwa la michuano mikubwa barani Afrika kwa upande wa klabu, na ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya awali ya ushindi wa ugenini wa bao moja kwa bila, bao la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C, Chama Mwamba Lusaka Triple C. Na ikionekana kabisa kwamba Charles Henlong amekwenda kuchukua kitambaa chake cha unahodha na jezi yake nambari 10. Jezi zinaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Round kujaribu kuweka pasi na kwa Shomari Salum Kapombe. Yatamwaga maji weka mpira moja ndani huko, anakwenda kupaka mafuta mlinda mlango. Bado dondoka sasa katika hatari. Luis Jose Emerson Konde Boy amemzungusha mtu. Oh! Clatous Chama. Mbele sana. Kwa Jonas Tira di Kude. Kwenda nje ni goal kick. Ameweka pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross moja ndani huko. Pasi ya Clatous Chota Chama kwa Shomari Kapombe, wanajaribu kuwafungua. Konde Boy yule Luis Jose Emerson pembeni kwa John Rafael Boko, offside. Alivyokuwa anahesabu na kuelekea kule, lakini tayari Boko movement yake aliyoifanya kwenye space. Luis Emerson, Zamiru Yasin echa pasi ile kwa Jonas Jeradi Mkude, akibadili upande pembeni kwa Hassan Saleh Dilunga. Nice control. Shomari Salum Kapombe. Luis Jose Emerson kutoka kwa HD Hassan Dilunga. Tazama kizunguzungu cha basikeli hicho kutoka kwa Konde Boy. Transfer. Anaweza akakufanya uhisi kwamba mchezo wa soka ni kitu rahisi sana. Haya. Hivyo ni vitu vya Mwamba Lusaka, lakini hiki ni kutoka kwa weka mpira mmoja ndani huko. Luis Jose Emerson Konde Boy. Luis Emerson. Namkule ashashinda pia mchezo wake wa mkondo wa pili mabao mawili kwa bila. Kwa hiyo kashatangulia na msubiri anayekuja. Luis Jose Emerson Konde Boy tenga mpira ule kwa Clatous Chama. Aliambaka mpunguza wa kwanza akaiseti kwenye nafasi, lakini Chama alikuwa mbali. Huyu ndio Jose Luis Emerson. Mwili mdogo lakini akili kubwa kama nyumba. Ni kona. Alikwenda chini baada ya kupiga mpira ule Luis Jose Emerson. Kushaanza kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Jaribu kumtikisa mtu. Tenga pasi ile kwa John. Yule ni Jonas Mkude. Clatous Chama. Kwenda nje ni goli. Ile ambayo ilionekana kuwa ni ngumu akamtikisa. Ikaonekana kuwa ngumu akapita nayo kwenye box. Akanyanyua macho kama Mixon. Ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima. Kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afu kaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile. Wanatambua uhatari wake na ndio maana hata udhibiti wake pia wanafanya wao. Namsubiri wa pili. Avusha mpira mbele kule kumtafuta Luis Jose Emerson. Mixon! Switching pasi safi ile. Touch ya kwanza kwenye penalty box, anamtingisha mtu mmoja. Mwamuzi asema ni foul. Na upati kigumizi kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora mno waliokuwa na ufundi mguuni, na kasi yake imekuwa ni silaha kubwa kwake.